Ni asubuhi nyingine nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Ameniongoza na kunitia nguvu. Na asubuhi ya leo nasikia kwamba nimejazwa na neema na fadhili zake Bwana, kwa kuwa amenitetea na kunishika mkono. Nami niko na ujasiri wa kusimama mbele zake, ni mwabudu aliye nguvu zangu, mwamba wangu na kimbilio langu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na bila kuharibu wakati, tutaenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 25. We are going to read our Bibles in the book of Joel chapter 2 verse number 25. And the Bible says, "And I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you." Tuombe. Nakupa sifa mfalme, Mungu mwenye nguvu, mwenye heshima. Ninakuabudu Mungu wa heshima, mfalme mwenye utukufu. Asante asubuhi ya leo kwa kuniongoza na kunilinda na kunitia nguvu. Nami nimesimama madhabahuni pako kunena ukuu wako. Nimesimama madhabahuni pako kutangaza sifa zako. Naomba ukuu wako, naomba nguvu zako, naomba fadhili zako. Wote ambao huwa wanatutazamia katika makanisa na katika mitandao, Bwana ukakutana wao na kuwabariki mahali waliko. Neema yako ikawatoshe, neema yako ikawatie nguvu, nguvu zako zikawanjaze katika jina la Yesu Kristo. Nami mahali hapa ambapo nimesimama na nena ushindi wako, na nena kibali chako kati ya wote ambao wamekaa katika utayari kusikia neno hili. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue, Bwana walio wagonjwa ukawaponye, ambao wako na mahitaji ukawajazie neema yako katika jina la Yesu. Naomba nguvu zako Bwana, nena na watu wako, mataifa yakaokolewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati watu wa Mungu walitoka katika njia za Bwana, na wakati walipotoka katika njia za Bwana, Bwana akawa amekasirika juu ya wao, kwa kuwa Bwana alituumba katika mfano wake tukamwabudu na tukaishi na kutenda katika utakatifu. Na Biblia inasema hapa, baada ya Mungu kuachilia, kuna siku, maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Maandiko inasema kuna wakati Bwana alipoona wivu kwa ajili ya watu wake, na akaamua kwamba atawarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kwamba kundi langu, watu wangu ambao niliwateua, akasema ya kwamba nitawarejesha, nami nitawaweka mahali ambapo panafaa na kustahili, nami nitawaweka mahali ambapo sitawatumikisha tena, nami nitawaweka mahali ambapo watakuwa wametosheka. Maana niliwatumikisha katika watu wengine, nikawatumikisha katika mataifa, nitawaweka huru na waende wakaniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba na kwa ajili ya ile maneno Bwana akaamua kumkomboa Israeli na akamtoa katika mikono walikuwa washibe na kunywa maji ambao hawakuwa wanang'ang'ana kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maisha ambayo tuko nayo siku leo. Kuna mambo ambayo Bwana huwa anaangalia katika maisha ya mwanadamu, na anaangalia jinsi gani umetiwajilia mbele zake. Kuna mambo ambayo Bwana huwa anaangalia umemtukuza namna gani. Kuna nyakati Bwana huwa anaangalia umenenda naye kwa mbele zake namna gani. Kuna wakati Bwana huwa anaangalia katika vitabu zake umemtumikia kiasi gani. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Bwana ni mwenye wivu, huwa anafanya mambo yake. Amesema taifa lake halitaondolewa, amesema taifa lake atalikumbuka. Anakumbuka agano zake aliloweka na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Anakomboa watu wake. Mtu wa Mungu anayenisikia, kumbuka jambo moja, Bwana anakumbuka watu wake. Bwana anainua watu wake. Mfanyie Bwana kazi na siku hiyo utakumbuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akamkumbuka Israeli mahali alipokuwa amemtupilia mbali,
akamrejesha tena katika utukufu wake, akamrejesha katika mahali alipokaa. Na hapa maandiko yanasema ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tumbatu, iliyoliwa na madumadu na parare, jeshi langu kubwa, jeshi la Bwana ambalo alikuwa ametuma kwako. Bwana anasema ataliondoa na kurudisha hiyo miaka. Haijalishi ulikuwa umepitia uzito gani, haijalishi ulikuwa umepita kiasi gani, Bwana anasema atarejesha neema yake. Bwana anasema atarejesha upako. Bwana anasema atarejesha kibali. Bwana anasema atarejesha kazi. Bwana anasema atarejesha ushindi. Bwana anasema uponyaji utarudi maishani mwako, na utajua kwamba yeye ndiye Mungu, Simba wa Yuda angurumaye. Utajua kwamba yeye ndiye mfalme, Mungu wa Israeli. Utajua kwamba anastahili Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Utamjua Mungu atakapokuwa amesimama kukurejesha. Bwana anasema hiyo miaka, unaanza kuwa umepita miaka mingi, watu wamekula mali yako, wachawi wamekusumbua, waganga wamekusumbua, kazi yako imekusumbua, wadosi wamekusumbua, unaondolewa mahali pako, wanawako watu wengine. Lakini ni wakati wa Bwana. Anasema ya kwamba hiyo miaka ambayo umepoteza, hiyo miaka ambayo imekuliwa, hiyo miaka ambayo umelia, hiyo miaka ambayo umekuwa mgonjwa, hiyo miaka ambayo umeteseka, anarejesha Bwana, anarejesha Bwana. Asubuhi ya leo nimekuja na neno la Bwana nikutangazia urejesho, nikutangazia neema ya urejesho katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimekuja mbele za Bwana nikitangaza ya kwamba yeye Bwana anarejesha. Ni mwezi wa 6, umetembea kuanzia Januari, Februari ukapita, ikafika mwezi wa 5, mambo imekuwa magumu. Inatangaza kwa jina la Yesu mambo yanaenda kuwa mazuri tena katika uwepo wa Bwana. Mambo yanaenda kuwa mazuri tena katika jina la Yesu. Nimekuja kutangaza kwa mkono wa Bwana utapona, kwa mkono wa Bwana utaendelea, kwa mkono wa Bwana utapaa tu, kwa mkono wa Bwana utajenga, kwa mkono wa Bwana utafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nami nitawarudishia miaka ambao jeshi la Bwana lilikula, nitawarejeshea. Miaka ambao ulisumbuliwa, nitakurejeshea, asema Bwana wa majeshi, ya kwamba atarejesha mahali ambapo ulikuwa unateseka. Anarejesha Bwana hiyo mateso, anaondoa, analeta neema na amani. Atakurejeshea watoto ambao unataka, atakurejeshea. Watu wanasema ya kwamba sijapata watoto na ninahitaji sana. Wakati ndio huu, pokea neema yako ya urejesho katika jina la Yesu. Walikuwa na mali nyingi, ikakuliwa na nzige, madumadu na parare, na nzige wakakula, lakini urejesho umefika, ukapokea urejesho wako. Maana ni Bwana Jehova anaenda kutenda na kuachilia neema yake. Hali ambapo umesimama saa hii sio mahali utasimama kesho, kwa kuwa mkono wa Bwana uko juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wa Kristo tunafaa kukataa. Maisha ya kutesa na kunyakiwa, maisha ya kuhangaika na kuwa ndani ya mateso. Hatutakaa yale mateso, maana Mungu mfalme ndiye baba yetu, na anasema ya kwamba ndiye ana own everything in this world, na yeye ndiye ataturejesha na kutuinua na kutuweka mahali petu. Ninaongea na mtu ambaye anasema mahali pangu nitakaa. Ninaongea na mtu ambaye anasema kilicho changu nitakipokea. Ninaongea na mtu anasema mali yangu ni yangu. Ninaongea na mtu anayenisikia anasema ya kwamba nitakuwa na afya tena. Ninaongea na mtu ambaye anasema ndani ya Bwana nitapokea uponyaji. Ninaongea na mtu ambaye anasema ndani ya Bwana nitafanikiwa. Ninaongea na wewe mpendwa ambaye unaonisikia, ninakwambia neema imetembea, upako wa Bwana umerudi, imani ya Bwana imerudi, ushindi wa Bwana umerudi, nawe utapokea neema tena. Mambo yataenda sawa sawa, mambo yataenda sawa sawa. Utafurahia tena, utaimba wimbo mpya, utashangilia. Neema yake Bwana inaenda kurejesha kwa watu wake. Nami nitawarudishia hiyo miaka maadui walikusumbua. Hiyo miaka umekuwa unateseka, ulitembea na mambo yakakuwa magumu, mambo ikashindikana, ukajaribu kuinama na kuinuka,
mambo ikashindikana, lakini Bwana mwenyewe imefika wakati wake akaamrisha ya kwamba it shall restore. Everything was eaten by the locusts in the mighty name of Jesus Christ. Na upako wa Bwana utakukalia, neema ya Bwana itakukalia. Watu watakuja kubarikiwa, watasema huyu ni mtumishi wa Bwana, watasema hiki ni kibali cha Bwana, watasema hii ni neema ya Bwana, watasema tumemuona Bwana ndani ya mtu huyu, maana kuanzia siku leo utakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotembea na watu wake Jehova aliwakumbusha jambo moja, ya kwamba yeye ndiye Mungu. Akawaambia kwamba nendeni mkaniabudu. Anachokihitaji Bwana peke yake ndani ya maisha yako ni kumwabudu na kuwajiwajibia mbele zake, kusema nitamshukuru Bwana anitiaye nguvu, nitamshukuru Bwana aniongozaye, nitamshukuru Bwana anilindaye, nitamshukuru Bwana aniteteaye, nitamshukuru Bwana aendaye pamoja nami, nitamshukuru Bwana ambaye ananitangulia, nitamshukuru Bwana asimamaye pamoja nami. Anachokihitaji Bwana ni sifa za midomo yetu tukampe. Bwana Yesu asifiwe. Anastahili na kutamalaki Mungu wetu. Na tuni hii, mpendo unayonisikia mahali popote, ndani ya kanisa na katika mitandao, niko na habari njema kwako. Usiangalie uchumi wa Kenya vile umekaa, mwangalie Jehova, maana yeye ndiye atengenezaye mambo. Usiangalie president wa Kenya, kuna mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Jehova ndilo jina lake. Mwangalie na ataenda kutenda jambo jipya. Mwangalie Jehova, maana ataenda kukufungua. Mwangalie Bwana, maana mambo anaenda kuyatenda hakuna awezaye kuyatenda. Ni asubuhi nyingine ambapo watu wa Mungu wanafunguliwa na kibali cha Bwana kitatembea na ushindi wa Bwana unaenda kupatikana. Watoto wanafunguliwa, vijana wanafunguliwa, wazee kwa wamama, na utukufu wa Bwana umejaa duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Anarejesha miaka uliyokuwa unasumbuka, miaka ulitamani ndoa ikashindikana, miaka ulitamani kukula vizuri ikashindikana, miaka ambao ulitamani kukaa maisha mazuri ikashindikana. Wakati wa Bwana wa rejesho umefika, ukapokea kibali cha Bwana maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nani mtakula na kushiba na kuliamini jina la Bwana. Haleluya. Amen. Nani mtakula na kushiba na kuliamini jina la Bwana. Hakuna njaa tena. Ndani ya Bwana itabaki ushuhuda na kusema nimetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Itabaki kushuhudia na kusema Bwana ndiye ametenda. Nazo sifa zetu lazima tukufu tutampa yeye peke yake. Amen. Haleluya. Yeye ni mwamba usiotingizika. Jemedari wa vita, mkombozi, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote anaposimama ni lazima mambo itaenda sawa sawa. Ninanena mambo mazuri katika ndoa yako, ninanena mambo mazuri katika watoto wako, ninanena mambo mazuri katika nyumba yako, ninanena mambo mazuri katika kazi yako, ninanena mambo mazuri katika huduma yako, ninanena mambo mazuri katika maendeleo yako, ninanena mambo mazuri katika mwili wako, ninanena mambo mazuri katika kibali chako, ninanena mambo mazuri katika huduma yako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumwabudu Bwana. Jehova anarudi kulinda kanisa. Bwana anarudi kukomboa watu wake. Bwana anarudi kuinua kanisa lake. Anarudi kutengenezea watu wake njia. Anakuja kunyakua watu wake, aende na wao mahali mazuri ambao alimewekea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Bwana tukimtukuza kila wakati. Wapendwa, msichoke kumwabudu Bwana. Wakati unapoona kama mambo yamekuwa magumu, ndio wakati wa kuinuliwa. Zidi sana kumtukuza Bwana. Zidi sana kujitia nguvu Mungu mwenyewe Jehova. Maana anaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako siku leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kuomba, ninataka nikutie nguvu wewe unayesikiza. Mahali uliko, utazamie Bwana. Na kwake Jehova anasema mambo yote kwake inawezekana. Kwa hivyo unapomtazamia Bwana usiogope chochote. Na usikate tamaa. Mwangalie Bwana ukiamini kwamba
Mambo yote kwake inawezekana, na itawezekana kukutoa mahali uliko akuweke mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuombe. Ninakushukuru Bwana Mungu wetu, mweza wa yote, mfalme wa wafalme. Asante kwa neema yako na fadhili zako na upako na utukufu wako. Asante kwa nguvu zako na ushindi. Bariki wote ambao wamesikia neno hili na wote ambao wanasikiza kila mahali duniani kote, ukabariki watoto wako. Neema yako ikawatoshe na kuwatia nguvu, maana ndio Mungu. Asante kwa wema wako na fadhili zako na nguvu zako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote ambao wanaotutazama duniani kote, kanisa hili linaitwa Arise and Shine Gospel Center. Tuko katika nchi ya Kenya, mahali panaitwa Isili Kiambio. Nami naitwa mchungaji Reverend SAMMY Makao, na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Katika mtandao, zidini sana kutafuta uso wake Bwana, na mzidi sana kufuatilia, mkazidi sana kubarikiwa zaidi. Bwana wabariki na zidi kuwainua. Haleluya. Tumupe Bwana makofi. Tumupe Bwana makofi shangwe pamoja na vigelegele. Tumshangilie Bwana maana ametenda makuu. Piga makofi yako. Shangilia mkombozi mtakatifu. Piga makofi yako. Piga makofi yako mbele za Bwana. Piga makofi na umtukuze Bwana. Piga makofi yako mbele za Bwana. Shangilia na umtukuze Jehova maana ametenda jambo zuri. Haleluya. Piga makofi yako na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatenda mambo ya ajabu. Amen. Mungu mkuu, mtakatifu, mkombozi, Mungu ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ni Mungu atendaye mambo yenye utukufu na mambo makuu sana. Mahali ambapo hatuwezi, yeye mwenyewe anaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa njaa imekuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani ambaye ana chakula siku ya leo? Akakula jana, nisungulike kabla ibada isonge sana. Kwa sababu siwezi taka mtu umie na njaa nikiwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumtukuze Bwana. Amen. Kila wakati. Amina. Haleluya. Tumtukuze Bwana kila wakati. Maana anatenda mambo makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yeye ndiye mkombozi ulimwengu wote. Mungu wetu anatamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana wabariki na azidi kuinua. Acha tukaribishe kwa Mary anapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mpe Bwana makofi kama anazidi kutembea. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika Bwana ametenda mambo makuu na yale ambayo ametenda katika maisha yetu